Ote na Kristiano gaine mwega na hede shiothe nie gweda kwali ya meri umekuhe muno todo wadu ni mali ya muno. Your Excellency, sir, today I humbly request you to allow me to be truthful and sincere to you. Your Excellency, sir, when we were going for the elections, I called you and a couple of religious leaders, and we asked you, are you sure that you want us to go this way? You told me you'll give us corporate guarantee. You told me that you'll give us personal guarantee that our community will be safe in this government. Your Excellency, sir, you know we had come from a place where we've been betrayed. I asked you that question. Don't you think that we should put it in writing? Your Excellency Ukaniambia, you know who we are dealing with. We do not need to put it in writing. Viongozi wengi wamenena hapa, lakini mimi nataka nikuambie ukweli. Sisi tutakuunga mkono wewe na raisi kwa sababu lazima tutimizie hawa watu yale tuliwaahidi. Your Excellency, sir, we cannot succeed as leaders elected if we do not support the executive. It is our responsibility to support you and the president unconditionally. And that is why I want to tell those who are bringing sideshows, it is time to support the president and the deputy president to fulfill the mandate that promised the Kenyans. Your Excellency, Gwere, maitho ma ciora matiri magiria ngombe nyue. Ni ukuigua maige na ni ukuona maige. No gweda nguririkanie kondu arugamiri ogitwira tuthi karuti kau tutingiathire tukurorete ututware karuti kau ndaguthaitha ona mauga atia ona maru jugagitwe ona meka atia urugame hau nigetha andu aya aitu makauga nitwakinyire hara twamereire ni Your Excellency dikweda gukiria hau no itana ikarathi ni wega juge o. It is only 1.5 years after election. It is very unfortunate that some people have decided to take full advantage and have decided to drive a wedge between the deputy president and the president. And we are not going to allow that to happen. We have a responsibility to the electorate. We have a responsibility to this country and the future generations to build a united country under the leadership of His Excellency President William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua. With divided attention and sideshows, lazima tutaanguka. Ya mwisho, nataka ni kuchukulu sana, Your Excellency. Naona wengine wakisema kasi yako ni mulima. I was with you in Mombasa when we were fighting alcohol and drug menace. I've gone with you in many counties. Your Excellency, continue with that. Kolokule kedo kika kuhe kila adhimo. Niko nyitelela future generation na lorele luito ona kukoke. Acho maro iga. Your Excellency, tuedhuda waku, igana kwa igana. No, dokali ganeruo, ati tuwaheide utogolia wafuro liyo, we na William Samoei Ruto mribaro tiemwe. Na koro duatoheide guarantee, I'm not sure antogea dhirega shirakau. Dikweda kwa liya muno, a Kristiano na inywe demuwele, thegye muno. Bale no ya ajohi, nedhiete wega, deputy president nedhiete wega muno, na inywe a Kristiano demu dhaide. Todu chiana chito ila tulaga ikomaga metalo ini. Todu chiana chito ila tumaga ikomaga luguo lele. Leu moko lele da mudha idha. Mumadhiya dhire anakia chaito. Da mudha idha aduwa gai. Wamu isho. Joke liye governor witu mwalimu mutahi waka higa agado. Todu governor county no yanyere. Neo county mwe ena dhayo moige kule county chio dhe shiakirima. Todu niotoko lagia wega. County assembly yanyere demu choke liye agado. Toni nyumulare na abemwezi ni wa Kenya, ni odu wa kuiga dhayo na kuruta wira na uiguwa no. Ona ni wa matiga agesho keria gado, todu, ona kolo getike kimuwa haire getire maudu maige, wira wakono wakula chaka nuagatari ngobe, wira wakono kutetera adhirikari, na kulhera kaiga ido akaruta wira. Gere kia jwe mweki oyu, na wenyihia mune na muno, jete mwalimu mutahi, waka higa, nigeza nake. Agwete, migabo yake, ashoki atualizie hawage. Karibu governor. Asante sana, Senator Wetu, na Your Excellency, allow me to give my deputy governor 1 minute. Unajua hatupigani na huyu mzee, ni vizuri ya asalimiane. Very well.
Mheshimiwa Naibu Rais, Mheshimiwa Governor wangu and my boss, Mheshimiwa Mama County na my super senator, all the leaders present, led by national government and county government, wakaaji wa Kieni na Endarasha in particular, upande wa kanisa ukiongozwa na presiding priest, hamjambo. Muriega. Hali twachita ukinanire wa warui na nenie deputy governor wa muthurio rogia na tutiro waganikio kwina thayo unyiri na iwa rugamete hau ndingihota kwaria wa mbere ni kumugeithia na ndimwethe ngio muno wa keri your excellency kuma riria wathurirwo ndigwicia ndiracererwo muchemanio-ini waku nginyaga mbere yaku hindi ciothe no muthi ndacererwo koguo ndakuhoya rais ujohere ndo agucererwo na ndigacererwo ringi. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana bosi yangu. Asante sana David Warui. Your Excellency, ningetaka niseme mambo machache na ninaomba when I say something please listen to me. Mwanzo nataka nikulete apology za mbunge wa Madhira ambaye yuko nje ya taifa hili, Mheshimiwa Wamombi. Pia niko na apology za Dan Madhenge ambaye tumemwacha kule Morogoro. Nina salamu za Governor Muthomi, ameniambia nikusalimu. Pia nina salamu na ujumbe wa Waziri Chelugui ambaye ndiye alikuwa mgeni wa heshima kule na amenituma. Viongozi wote walio mahali hapa wakiongozwa na maseneta, pia wabunge wa kitaifa na pia wabunge wa kaunti ya Nyeri ambao kama ilivyo